siku ya kuweza kutafuta nani ambaye anakuwa mshindi wa tatu au wanne kwenye michuano ya kombe la shirikisho Mozzartbet Cup. FC Leopards dhidi ya Kariobangi Sharks, uwanja ni wa Ulinzi Sports Complex. Mandhari mazuri kabisa, vikosi vikija hapa. Maxwell Muchesia anapewa jukumu la kuweza kumweka bench Levis Opio, lakini kikubwa kabisa Arthur Gitego na Victor Omune pamoja na Victor Aguero Otieno wanapewa jukumu la kuweza kuyatafuta magoli. Vincent Mahiga, Lewis Bandi, Kennedy Odhiambo wao wanapata jukumu la kuweza kulinda. Kikubwa kabisa mwalimu Seda na kuja hapa la Stianos Wekesa michumani. John Mark Makwata bado anapewa jukumu la kuweza kuyatafuta magoli pamoja na Victor Ngume na Steven Bwire. Timothy Ehave, Kevin Luke Otiala, Onesimus na Julius Masaba katika nafasi ya Ulinzi. Timu zote mbili zikatembea mwendo mrefu kabisa kutoka uwanja huu wa Ulinzi Complex kufika katikati ya uwanja, lakini mwisho siku ilikuwa ni dua, ilikuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Lucy Juma mwamuzi katikati ya uwanja, kipenga cha kwake kikafanya kazi na moja kwa moja ikawa ni makosa ambayo wameyafanya hapa Kariobangi Sharks. Dakika ya 15 ya mchezo, shuti lake mchezaji Victor Omune likacheka na nyavu makori. Ndio, Victor Omune alikuwa amepenyezwa kwa uzuri kabisa, lakini katika kule kuhakikisha kwamba anajaribu kuondoa, akauondoa vibaya, akauelekezwa kabisa kwenye lango lake Timothy Imala. Wakati huo huo ikawa kwamba sasa wanaandika goli muhimu kabisa, kujaribu kukimbilia ile ngoma bila mafanikio ni Wekesa, ikawa kwamba wameshaandika goli la kuongoza. Ni goli ambalo bila shaka limefungwa kimaajabu maajabu, lakini mwisho siku bora mpira umevuka kwenye mstari. Naam, kwa picha za moja kwa moja ukitazama hapo ndio mpira uliweza kuvuka, na kwa tafsiri ikawa ni hivyo. Jaribu kuweza kutafuta nafasi Victor Omune tena kwa mbali, lakini akaipangusa Sebastianos Wekesa. Sebastian alihiari kupiga makombora ya mbali kabisa, lakini uimara wa Wekesa ukawa uko kwenye hali yake nzuri, akaipangua ile ngome ikakwenda nje, na hapo ndo ikatokea kona, kona ambayo ilikuja kuwasaliti baadaye, lakini anajaribu kuonesha kwamba kwa nini mnajaribu kusuasua. Kona ile wasaliti bila shaka kichwa chake Randy Bakari akifunga bao la pili, bao lake la kwanza na nembo ya AFC Leopards, lakini mwisho siku unasema kwamba ni makosa ya kiulinzi. Tazama alivyokuwa amesimama Randy Bakari, alipana juu yeye peke yake tu akauweka mpira nyuma ya kamba. Ndio, na hapa hakupaniki, alikuwa ameona mpira unakuja, akauelekeza tu kwa shabaha maridadi kabisa na kuandika goli la pili, goli ambalo liliingia katika dakika 32 hasa baada ya kwanza kufungwa dakika ya 15. Hili hapa lilikuwa tukio la mwamuzi Lucy Juma kuweza kumzawadia John Mark Makwata mkwaju wa penalti baada ya kumfahamisha na kumwambia kwamba mchezaji mwite Kennedy Odhiambo amefanya madhambi, kitu ambacho alikata rufaa, lakini mwisho siku sheria ilikuwa lazima iweze kusimama. Mark Makwata akasimama kupiga mkwaju wa penalti, lakini akauweka kando mkono wa kulia kwa mlinda mlango Maxwell Mulili Muchesia. Ndio, huyo alikuwa ndio muhusika mkuu wa madhambi Odhiambo Ken, na alikwenda kufoka akisherehekea mbele ya Pilato Lucy Juma akimwambia kwamba haikuwa inastahili kuwa penalty, ndio manake Makwata pia amepiga nje. Nafasi hii ilikuwa ya moja kwa moja uso kwa uso Mark Makwata na Maxwell Mulili, lakini Maxwell Mulili akasimama kwa uimara mzuri akaupangusa ule mpira kwa kanje. Ndio, Julius Masaba alikuwa ameleta cross safi kabisa Mark Makwata kujaribu kupiga kakuwa imepanguliwa kwenda nje, na hapa ndio tukio lilitokea kwamba mkwaju wa tuta unapeanwa moja kwa moja kihusishwa kwenye madhambi captain mwenyewe Victor Omune. Ni mkwaju ambao moja kwa moja aliangusha Victor Omune, lakini akapiga mkwaju ule vibaya kabisa Arthur Gitego akitafuta goli lake la sita. Anashangaa mbona haikucheka na nyavu, lakini mwisho siku ikagonga chuma ikarejea. Ndio, hapa alikuwa natafuta goli la sita muhimu, lakini mwisho wa siku alikuja baadaye akaibuka kwa mfungaji bora. Angalia hapa tena, walikuja wakapanga kwa uzuri kabisa, akasimama tena tisti Wekesa akaipangua ile ngoma wakati anajaribu kujilinda. Ndio, walikuwa shafunga magoli mawili hapa Kariobangi Sharks, alikuwa anajaribu kuweza kuhakikisha kwa mambo hayaendi segemnege. Hili hapa ni goli ambalo aliweza kulipata Kariobangi Sharks. Nguvu mpya Keith Imbali Muchiko ndiye akapiga kichwa cha mbali kabisa. Maxwell Mulili akashindwa kujiwekea clean sheet kwenye michuano hii ya Mozzartbet, kitu ambacho labda kilikuwa kinawaleta mchezoni Kariobangi Sharks, lakini kichwa cha mbali hapo unaweza kulaumu mlinda mlango pamoja na wachezaji wa Leopards walikuwa wameweza kuweka ukigo, na ngome ikatamatika iko na nafasi ya tatu kwa Leopards. FC Leopards magoli mawili, Kariobangi Sharks goli moja. Sasa kitu hicho kwa sauti basi unapotea.